Hello, habari zenu, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo naenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza sabuni ya aloe vera pamoja na muarobaini. Hii ni kwa ajili ya kupunguza muwasho na kuondoa harara na kufanya ngozi iwe nzuri. Kwa kuanza kabisa, naanza kuweka hiyo ni caustic soda. Naenda kuwaonyesha jinsi gani natengeneza solution yangu ya caustic soda. Hapo nimeichukua hiyo caustic soda, nimepima gramu 100 naiweka pembeni. Then nakuja kupima maji. Kabla sijaendelea, naomba msisahau kusubscribe please, kulike, kucomment, kushare. Okay, tuendelee. Hapo naenda kuweka maji. Kama mnavyoona maji nataka niweke kama 150 hivi. 141 haijafika, kwa hiyo inabidi niweke maji yafike 150. Hayo yamefika tayari. Nitaenda kuchanganya na caustic soda yangu ili nipate solution. Ukisikia solution ndio inatengenezwa kwa njia hiyo. Hivyo ndio vipimo vyake ambavyo mimi natumia kwa sabuni ambayo nataka nitengeneze sabuni chache tu kama 8 au 10, inategemea. Na koroga. Hapo pia nimeenda kupima mafuta yangu. Wakati caustic soda yangu inapoa, unatakiwa uwe na mold. Mold ni kitu kama hicho kwa ajili ya kugandishia sabuni yako. Naweka neem oil. Hii neem oil ni mafuta ya muarobaini. Sabuni yangu leo ni aloe vera na mafuta ya muarobaini kwa ajili ya kuondoa harara, chunusi, muwasho kwenye ngozi na vitu vingine. Hiyo unayoona hapo ni aloe vera powder, naiweka kwenye aloe vera. Aloe vera ninayoitumia mimi ni ile pure kabisa. Nimeikwangua mwenyewe, nimeiweka, then nimechukua poda yake na pia na yenyewe nimeiweka. Hii sabuni ni nzuri sana kama una matatizo ya kuwasha jamani. Hapo naenda kuweka caustic soda yangu, solution ile, maana sasa hivi imeshakuwa solution. Naiweka, hiyo ndio imefanya mafuta yangu yamekuwa mazito. Kama unavyoona, hiyo ndio inasaidia kugandisha sabuni jamani. Kama hutaweka kiwango kinachotakiwa, sabuni yako italegea na haitoganda. Kama unavyoona, hapo naweka sodium silicate ili kufanya sabuni yangu isiwashe, yani caustic soda hiyo solution isiniletee madhara. Ndio maana naweka sodium silicate. Kidogo tu natumia. Hapo naweka rangi yangu ili kuleta ule natural ambao unautakiwa. Inategemea unaangalia kitu chako ni cha rangi gani. Mfano kama nyanya utaweka nyekundu, carrot utaweka ya rangi ya carrot. Kama hivi vitu vya kijani kama aloe vera utaweka rangi ya kijani. Mimi nimechagua rangi ya kijani. Hapo naenda kuweka harufu, perfumes, essential oils ili kufanya sabuni yangu kuwa na harufu nzuri. Badala tu ya kuiacha ikae tu, kwa hiyo naweka kidogo iwe na harufu nzuri.
Na hapo naenda kuikoroga vizuri kabisa, kuichanganya na mashine yangu ya mkono. Lakini sio lazima uwe na hii mashine, unatumia tu mkono. Mimi mara nyingine natumia tu mkono. Hata hivyo nimeinunua tu juzi. Sio muda mrefu. Ila unaweza tu ukatumia mkono, ukatumia mwiko wako kwa nyuma, au ukatumia rula, ukatumia chochote tu kukorogea. Kama hivyo unaenda kukoroga. Okay, ni muda wa kuweka kwenye mold yangu. Hiyo ndo mold. Kifaa ambacho kitakufanya uweze kugandisha sabuni yako na kuitoa kwa urahisi. Hiyo ni plastiki, hicho kingine ni kimbao. Hiyo plastiki inatoka. Kuna uwezo wa kuitoa hiyo plastiki, nikatoa sabuni yangu wakati imeganda na then nikakirudisha. Hivyo ndo jinsi tunaenda kuigandisha. Kama unavyoona jamani, imeshakuwa nzito vizuri kabisa. Tutaiweka, tuitikise vizuri na tuiache kwa muda wa masaa hata 8, 7 au 5. Inategemea. Mimi huwa nafanya usiku, then naacha mpaka asubuhi nakuta iko tayari, ni kuikatakata na kuiacha ikauke. Baada ya masaa kama 5 au kama asubuhi umeamka unaiangalia, na hivi ndio inavyokuwa, jinsi inavyokuwa. Inategemea juu umeiwekaje, na then nakata vipande vyangu, na ndio hivi hapa. Vinatoka vizuri kabisa, vina show nzuri kabisa juu ya natural. Unaziacha zikauke. Na kufika hapa nimefika mwisho kipindi changu. Jamani, naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare. Mpaka wakati mwingine. Bye.